Take a seat, this is your hope. 2020 to go key. BNNLG. Hit a meeting with me team. To see if your committee. And they got nothing to win. Togo wa shamba na vika mujini. Manoti si mashilingi. Kuna mashode kwa wingi. Mari wana pati kaona. Mbogi zima ina choma. Ina tupandisha chopa. Hinge siti sinyo hopa. Mari wana pati kaona. Mbogi zima ina choma. Ina tupandisha chopa. Hinge siti sinyo hopa.